Tuelekee Kericho sasa, ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji ya familia iliyouawa huko Matobo katika kaunti ya Kericho, Simon Kipngeno, amekamatwa na maafisa wa polisi. Mshukiwa huyo alikamatwa kwake maeneo ya Londiani Junction, huku vitambulisho vya marehemu vikipatikana kwake. Tunaungana hivi sasa na mwanahabari wetu Martin Kosgei kutoka Kericho. Kosgei, tueleze maafisa wa polisi walijuaje ama walijua huyu mshukiwa yuko maeneo gani? Na asante sana Mashirima, hivi sasa tuko katika maeneo ya Chipson ambapo si mbali sana kutoka maeneo ya Londiani Junction, ambapo mshukiwa huyo mkuu aliyotekeleza maovu ya kwa kuua familia moja katika maeneo ya Matobo, hiyo basi aliweza kukamatwa usiku wa kuamkia leo na maafisa usalama kutoka kaunti ya Kericho ikiongozwa naye James Mugera. Inafahamika kwamba mshukiwa huyo aliweza kufuatwa na maafisa wa polisi tangu juzi, ambapo walianza kufuatilia zile mawasiliano, jamaa huyo alikuwa anazungumza na nani wa mwisho, na hivyo basi laini hizo ikaweza kufikisha maafisa wa polisi hadi maeneo ya Londiani Junction, ambapo mshukiwa mkuu Simon Kipngeno aliweza kukamatwa usiku kwa mkia leo. Cha kushangaza Mashirima ni kwamba mzee Bernard ambaye aliweza kuuawa katika maeneo ya Matobo, vitambulisho vyake pamoja na vifaa vingi vya Bernard ziliweza kupatikana katika maeneo ya Londiani Junction, kumaanisha kwamba huyu ndiyo mshukiwa mkuu ambaye amekuwa akitekeleza maovu katika kaunti ya Kericho, na hivyo sasa maafisa wa polisi wanaendelea kuchunguza hasani nani anayetuma jamaa huyu. Kwa vile tukiwa maeneo ya Londiani Junction, tulikuwa tunafahamishwa kwamba jamaa huyo inafahamika kwamba aliweza kudumu gerezani kwa zaidi ya miaka 28 baada ya kutekeleza maovu mengine katika maeneo ya Eldoret, na hivyo basi aliweza kurudi kwao maeneo ya Chepsion, na hivyo basi akaenda kuishi pale. Tunafahamishwa kwamba fundi huyu anakuwa fundi wa nguo, anashona zile nguo katika maeneo ya Londiani Junction, na kwamba zawadi ambayo aliweza kupatiwa baada ya kuhudumu pale gerezani, aliweza kupatiwa jerahani ambayo amekuwa akitumia kushona manguo nyakati za mchana katika maeneo ya Londiani. Lakini nyakati za usiku, jamaa huyu ni mnyama ambaye anazunguka huku akiua watu katika maeneo ya Kericho, Matobo, na hivyo basi inakisiwa kwamba jamaa huyu huenda ni moja ambaye anayekombolewa na wakazi huku weza kutekeleza unyama huo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia ili kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yalijiri kutoka maeneo hii ya kaunti ya Kericho.